Ndugu, nitasoma hapa moja ya salamu kutoka kwa Chama cha Madaktari Tanzania. Naitwa Dr. Alex Elifuraha Msoka, ni rais mteule wa Chama cha Madaktari Tanzania. Na madaktari wote nchini wametupa ujumbe kwa sababu Profesa Sarungi alikuwa rais wa 11 kwenye Chama cha Madaktari Tanzania. Na mimi ni rais wa 58. Kwa hiyo ukiangalia gap hilo ni kubwa sana. Kwa hiyo misingi mingi ndani ya Chama cha Madaktari Tanzania, wao tunasema ni founding fathers, yani wao ndio waliweka misingi mingi ambayo mpaka leo inaishi. Kwa hiyo ndugu viongozi, wanafamilia, marafiki wa mpendwa wetu, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Chama cha Madaktari Tanzania kinatoa pole za dhati kufuatia kuondokewa kwa mwanachama wake mashuhuri na wa muda mrefu wa Chama cha Madaktari Tanzania, Profesa Philemon Sarungi. Profesa Sarungi alikuwa miongoni mwa Watanzania wa kwanza kufuzu kuwa daktari bingwa wa mifupa katika historia ya Tanzania na mkufunzi mbobezi mwenye weledi mkubwa kwenye eneo la tiba ya mifupa, na aliwahi kutumikia pia nafasi mbalimbali za uongozi serikalini na kwenye taasisi mbalimbali. Kwa hiyo tunamwona Profesa Sarungi alikuwa na uwezo wa kushika kofia zaidi ya moja kwa wakati huo huo. Hakika tutamkumbuka daima. Moja, uongozi wake thabiti kama rais wa 11 wa Chama cha Madaktari Tanzania mwaka 1984 mpaka mwaka 1989, ambapo aliongoza chama kwa weledi wa kujitolea kwa hali na mali. Pili, miongoni mwa waanzilishi wa mwanzo na mawazo ya mwanzo kabisa ya uanzishaji wa taasisi ya mifupa MOI, ambapo tunaona leo matunda yake ya uasisi yamefanya MOI imeweza kuhakikisha inafanikisha safari yake ya mwisho, ambao taasisi hiyo kwa sasa imekuwa ndio taasisi kubwa ya mifupa ndani ya nchi na hii tunasema East Africa, Afrika Mashariki pamoja na Central Africa, Afrika ya Kati. Kwa hiyo ni taasisi kubwa sana. Kwa hiyo ni matunda makubwa sana ya Profesa Sarungi. Na pia sio hivyo tu, ile taasisi imeenda mbali zaidi, pia inafanya upasuaji wa ubongo. Kwa hiyo ni taasisi imepanuka zaidi. Kwa hiyo mawazo yake yalikuwa ni kwenye mifupa tu, lakini taasisi ikapanuka zaidi. Hayo ni matunda ya Profesa Sarungi. Jambo lingine ni ukurugenzi wa Shirika la Afya Muhimbili, ambao sasa hivi ni Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo maendeleo mengi ya Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ni sehemu ya kazi yake. Eneo lingine ni utumishi wake uliotukuka kama waziri wa wizara mbalimbali, ikiwemo Wizara ya Afya ambayo alionyesha uzalendo wa hali ya juu. Wakati mwingine Profesa Sarungi ilimbidi avue koti la uwaziri na kuingia chumba cha upasuaji kusaidia wagonjwa, kitendo ambacho kinaonyesha upendo wake mkubwa kwa kazi yake na kwa Watanzania. Kwa hiyo udaktari kwake ulikuwa ni passion, ilikuwa ni maisha yake, na ndio maana aliweza kutumikia sehemu yake kubwa, pamoja na kwamba alikuwa na nafasi zingine, alikuwa pia anaendelea kufanya kazi ya udaktari. Hii ni talanta ya kipekee na ni kubwa. Na eneo lingine ni hakika sisi kama Chama cha Madaktari Tanzania, Profesa Philemon Sarungi alikuwa mfano wa kuigwa kwa madaktari wote nchini. Kwa upande wa Chama cha Madaktari Tanzania, alikuwa shamba darasa la uongozi. Kwa hiyo mojawapo kina Dr. Mpoki ambao wako hapa ni moja ya kina Profesa Museru, Profesa Palanjo pia nimemwona kule nyuma. Wote hawa ni sehemu ya shamba darasa la uongozi wa Profesa Sarungi. Kwa eneo lingine alikuwa ni kinu cha maadili ya udaktari na utumishi uliotukuka ndani ya Chama cha Madaktari Tanzania, lakini pia na sekta ya afya. Tutamkumbuka daima kwa mchango wake mkubwa katika kuboresha huduma za afya hapa nchini. Kwa hakika tumepoteza mtu muhimu sana katika sekta ya afya na mwanachama mashuhuri wa Chama cha Madaktari Tanzania, kwa sababu alikuwa anahudhuria vikao mpaka
manake ameanza, ilikuwa ni karne 20 ile mpaka karne 21 alikuwa anahudhuria vikao vya chama cha madaktari Tanzania. Eneo lingine taifa, tunaamini sisi kama madaktari, taifa limepoteza moja wa wabobezi waliosaidia kuijenga nchi yetu kwa akili, nguvu na vipawa walivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Pengo walioliacha ni kubwa, lakini urithi wake wa hekima, matendo mema utaendelea kuishi milele. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai wake. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina. Asante sana Daktari Alex Msoka, kwa umri wako na kwa